Jambo mtazamaji, na karibu tena kwenye sehemu ya pili ya mfululizo wa makala kuhusu mradi wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege. Katika kipindi kilichopita, pamoja na mambo mengine, tuliangalia umuhimu wa mradi katika sekta ya usafiri wa anga na uchumi wa nchi. Aidha, tuliangalia namna teknolojia hiyo inavyofanikisha huduma za usafiri wa anga, hasa uongozaji ndege. Leo tutaangazia maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo katika vituo vinne vya ujenzi, yaani uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa Mwanza na ule wa Songwe. Tangu kuwekwa kwa jiwe la msingi mapema mwezi Aprili mwaka 2018, mkandarasi ameendelea na kazi za ujenzi wa majengo na utengenezaji wa mitambo. Mhandisi Kriston Mwala, ambaye ni meneja wa mradi, anatueleza kuhusu maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu. Katika ratiba ya mkandarasi, ufungaji wa hizo rada unafuatana hivyo hivyo. Na huu mradi wa rada, kama unavyojua, vile vile tuna maeneo makubwa mawili: maeneo ya civil work na maeneo ya equipment. Sasa tumeanza maeneo ya civil work ambayo inahusisha ujenzi wa majengo ya rada. Chenia tumeenda vizuri kama ratiba inavyotaka. Tunategemea kukamilisha kwa ratiba inavyoonyesha, tunategemea kukamilisha mwezi wa 10 kwenye tarehe 3. Ndio tentative schedule. Na baada hapo hizi zinafuatana, baada ya Chenia inakuja Mwanza. Mwanza kutokana na chakamoto kama unavyoziona ilivyopitapita humu, kunaweza kuwa na uchelewevu kidogo, lakini bado tunaenda vizuri. Kia nako tunaendelea vizuri, ni site ya tatu, lakini kwa uzuri wa eneo, kwa sababu lenyewe halina changamoto nyingi, kwa kweli maendeleo yake ni mazuri. Naweza kusema kwamba lina hatua ya mbele kuliko hii ya Mwanza. Kwa ujumla maendeleo ni mazuri. Kwa upande wa civil work mpaka sasa hivi, kabla bado hatujapata changamoto za kuchelewesha mradi mpaka sasa hivi. Kiongozi wa timu ya wataalamu wa wasimamizi wa ujenzi wa majengo na mfumo wa umeme kutoka wakala wa majengo nchini TBA, Savia Michael Semfuko, na mwakilishi wa mkandarasi engineer Stephen Mwakasasa wanazungumza kuhusu utekelezaji wa mradi huu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia katika eneo la civil na electrical. Kama unavyofahamu kwamba mradi huu uko kwenye package mbili kubwa. Kuna ile kubwa kabisa ambayo ndio zile rada zenyewe, lakini package nyingine ni hii ya miundombinu ambayo kimsingi ni majengo. Na katika kila site nne hizo za Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, kuna jengo linaloitwa jengo la equipment au equipment building, lakini kuna gatehouse, halafu kuna ile tower, ule mnara ule ambao ile rada itasimama pale, lakini pia na fence kuzungukia hizo equipment. Kimsingi mradi wetu so far unaenda vizuri. Unaenda vizuri kwa maana ya kwamba uko katika muda unaotakiwa, kwa sababu site zote nne zinatakiwa mwisho wa siku ziwe zimekamilika katika miezi ile 18. Equipment building tuko kwenye finishing, plaster imeshapigwa. Na sasa tunaanza sasa kwanza fixing ya nyaya za umeme, milango, madirisha, magrill. Yani niseme tu kwa stage ya equipment building iko kwenye finishing stage, but imeshapigwa. Ni stage sawa na guard house na yenyewe kwenye finishing stage. Lakini pia kuna eneo linaloitwa surrounding, ambapo sasa tutaingia mle ndani na kuna parking. Tumesha na penyewe kulikuwa na changamoto kidogo, ambapo ilibidi to review ile fence, kuiwekea kiukuta kidogo, kwa sababu eneo la ndani litananyuliwa. Sasa kinyanyua wakati hakuna kitu kinachozuia udongo utatoka. Kwa hiyo tujenge ukuta. Kwa ukuta sasa hivi ndio unajengwa, isa ndani tuweze kujaza kuja kwenye refu. Kwa hiyo kwa Jeinia tuko mbali. Katika kuhakikisha ubora wa mitambo itakayofungwa, mamlaka inaifanyia majaribio mitambo ya rada kabla haijasafishwa kutoka kiwandani Ufaransa na kuja nchini. Zoezi hili kitaalamu linafahamika kama factory acceptance test, ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya mkataba kati ya Tanzania na kampuni MS Thales la France ya Ufaransa. Kuna hatua nyingi za utengenezaji wa mitambo. Mitambo ilishakuwa designiwa, ilishamalizika.
kuna mitambo ya Jenia na Mwanza tayari ishafanyiwa ukaguzi na wataalamu kule, na kuna watu wetu walitoka hapa kwenda kushikiana kwa ajili ya kukagua, tunaita factory acceptance. Mafanikio ya utekelezaji wa mradi huu yanatokana na maandalizi makini ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA. Meneja manunuzi TCAA Bwana Yoswa Mnyongera anatueleza kuhusu hatua zilizochukuliwa kumpata mkandarasi wa mradi. Ili kuweza kupata mkandarasi ambaye ana sifa na ambaye ana uzoefu, lakini pia kwa kuzingatia kanuni za sheria ya ununuzi na taratibu zake, hii zabuni tulitangaza kwa njia ya ushindani wa kimataifa, ambapo ilitangazwa katika magazeti, katika tovuti za PPRA pamoja na tovuti ya mamlaka. Kwa hiyo kwa kutangaza hivyo, manake unawaalika wote makampuni ambayo yana uwezo wa kutengeneza hiyo mitambo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunapata kwanza kampuni ambayo ina uwezo, tuliweka sharti kwamba ni lazima atakayefanya hii kazi awe ni mtengenezaji. Kwa hiyo tukaondoa wale mawakala au maagent. Kwa hiyo makampuni ambayo yanatengeneza hasa yenyewe rada ndiyo yaliruhusiwa kushiriki katika zabuni. Kwa hiyo tulipotangaza, yalijitokeza makampuni kama 12 kwanza kununua vitao vya zabuni. Kati ya hao ambao walinunua vitao vya zabuni, 6 tu ndio walirudisha hizo tender documents. Kwa hiyo katika hao 6 tukaendesha mchakato wa kuchambua hizo zabuni, akapatikana mshindi ambaye ni kampuni ya Tares Glass ya Ufaransa. Kwa hiyo baada ya approval zote pamoja na negotiation zilizofanyika, hiyo kampuni ilifanyiwa upekuzi ambayo kwa kitaalamu tunasema due diligence. Due diligence inafanyika kuhakikisha kwamba hiyo kampuni ipo. Maana tuna uzoefu kwamba makampuni mengine yanakuwa ni briefcase cases, hayapo, hayaishi. Kwa hiyo kwa kutumia ubalozi wetu ambao uko Ufaransa, walikwenda wakatembelea kiwanda ambacho kinatengeneza hizo rada. Kwa hiyo wakatuletea mapendekezo kwamba hii kampuni ipo na inafanya hiyo kazi ya kutengeneza rada, na ni kampuni inayoheshimika ulimwenguni kote. Ina uzoefu wa kutosha na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo hiyo ikawa pia ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, sasa ule mkataba pia unapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na yeye anajiridhisha kwamba yale mliokubaliana ni yanakwenda sambamba na sheria za nchi, lakini pia na sheria za kimataifa. Kwa hiyo mkandarasi ambaye tulimpata kwa submission tu, jinsi alivyoleta uzoefu wake, wakati huo alikuwa karibu amefunga hizo rada za aina hiyo katika nchi kama 15 hivi ulimwenguni kote. Na kwa kufanya hivyo tukapata ukweli, lakini pia kamati ambayo ilikuwa imeundwa ya kumshauri mkurugenzi mkuu ilitembelea Zambia, nchi ya Zambia, moja ya nchi ambazo hiyo kampuni ilikuwa imezitaja kwamba imefunga mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo kamati ilikwenda na mimi nikiwemo, tukashuhudia jinsi ambavyo hiyo kampuni ilikuwa imefunga mitambo ya aina hiyo na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mamlaka ya usafiri wa anga ya Zambia ilituhakishia kwamba hii kampuni ni kweli ilifunga mitambo hiyo, na sisi tuliona na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo namna ambavyo tulipata hiyo kampuni yenye uwezo, na mpaka sasa hivi imeonyesha kweli kufanya kazi zake vizuri. Maana mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari rada nne zote zimeshatengenezwa. Moja ya Jenia tayari imeshafika bandarini na tuko kwenye hatua za mwisho za kuweza kugomboa hiyo rada. Katika kuhakikisha mradi huu unaendelea kutekelezwa kwa ufanisi na kukamilika kwa wakati, kaimu mhasibu mkuu wa TCAA Jamal Athman anaeleza taratibu za kugharamia mradi. Tunapoingia mkataba na mkandarasi, anataka kujihakikishia kwamba anatengeneza zile rada kule, utamlipa. Na wakati huo na sisi tunataka kuhakikisha kwamba
yule mtu tunampa hela yetu lakini ataleta ule mtambo. Kwa watu wa biashara waliweka utaratibu mmoja. Mamlaka inatoa pesa lakini haziendi moja kwa moja kwa mkandarasi. Hizi pesa zinazotolewa zinakwenda kubaki kwa benki. Benki wana sorodi na kuhakikisha kwamba mpaka sisi mitambo imefika ndo wanampa mkandarasi pesa yake. Lakini wakati huo benki inamhakikishia yule mkandarasi kwamba pesa yako tunayo. Wewe tengeneza ile mitambo ikikamilika tunakupa hela yako. Kwa hiyo yule mkandarasi anatengeneza ile mitambo akiwa na wakala kompisa kwamba pesa iko. Na wakati huo huo na sisi tuko na wakala pesa haijaenda mpaka ile mitambo itakapokuja. Kulingana na viwango tulivyompa, tunataka mtambo wa viwango gani? Kwa mtambo unakuja tunakagua viwango vyote vimekamilika, tunamwambia benki tumelizika. Benki wanampa pesa yake kamilika. Kwa hiyo utaona kwamba hatuna tatizo la pesa kwenye umradi. Pesa tayari iko na mamlaka inaendelea kutenga kiasi cha dola 400 kila mwezi kuhakikisha kwamba inalipa zile zilizobakia 45 zilizobakia ambayo inalipwa kidogo kidogo. Wakati mwingine tunalipa dola 200, wakati mwingine dola 300 ambazo mamlaka inaziweza kabisa na ina tatizo na hizo itazimalizia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hatuna tatizo la pesa na huo mradi. Ule mradi utakamilika kwa wakati na pesa iko tayari kuhakikisha kwamba mradi unakamilika. Sehemu ya pili ya mfululizo wa makala za utekelezaji wa mradi wa ufunguaji wa rada za kuongozea ndege imefika mwisho. Kipindi kinachofuata tutaangalia ni kwa namna gani mradi huu utachochea ukuaji na ufanisi wa sekta ya usafiri wa anga hapa nchini, ambapo tutakuwa na maafisa wa waongoza ndege na marubani. Hadi wakati huu tunasema usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.